Ragazzi, mio angu, yani kwa hali yako jinsi ninavyoiona nahisi kabisa umepona, mio angu. Sakina, mke wangu, nikwambie tu ukweli, bado sijisikii vizuri. Najua namaanisha nini, Sakina. Najua kitu ambacho unahitaji, lakini sijisikii vizuri, mke wangu. Ndio kwanza nimemaliza dawa. Ungesubiri hata wiki ipite basi, mke wangu. Alex, mme wangu, nakuelewa kipenzi, lakini hivi, mme wangu, unafikiria mimi hii haja yangu atantimizia nani kama sio wewe, mme wangu? He? Hebu niambie, atantimizia nani? Na kuchepuka mimi siwezi, kipenzi. Siwezi, mme wangu, kuchepuka. Naomba unielewe, mme wangu. Basi sawa, Sakina. Hakuna namna, mke wangu. Nimekubali. Na hiki ndicho kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Sasa umekubali kuingia katika mtego. Hivyo hata kama siku ukiona dalili zozote zile mimi ni mjamzito, hautashituka kwa sababu utajua wewe ndiye mtu ambaye umesababisha, Alexi. Hiki ndicho kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Sasa mwendo unaendelea pale pale. Mimi na Selemani wangu. Kola Aleke, yeni hapa, naona kabisa kuna fursa. Yule mshikaji ambaye amemwoa Sakina, ana mawe, ana pesa. Sasa hapa, lazima nipange mipango mikakati ya kupata pesa. Lazima nimtumie Sakina, ili tumpige yule mshikaji, tuchukue mali zake. Haiwezekani hata kidogo, yani waishi kwa laa tu, haiwezekani. Sasa, lazima ifikapo kesho, nimpigie Sakina simu. Akikisha aje tuongee. Aje tuongee. Kula leki zake akikataa, nitampiga biti naenda kutoa siri. Sakina, nimekuita hapa kwa sababu kuna mambo mawili matatu nahitaji tuzungumze. Sakina, hivi unajua tunachezea fursa kipanze. Selemani, nimeitikia wito wako, lakini kabla hatujaanza kuzungumza chochote, wacha nikwambie tu, Selemani, mimi ni mjamzito na huu ujauzito ni wa kwako, Selemani, kwa sababu mwanaume wa mwisho kutembea naye wiki iliyopita ulikuwa ni wewe. Na baada ya kwenda kupima hospitali, daktari ameniambia mimi ni mjamzito. Wacha nikwambie tu, nimetafuta kila aina ya mbinu kumshawishi mume wangu ili nitembee naye, ili hata kama siku ikitokea akiona dalili tofauti katika mwili wangu nikimwambia ujauzito, basi ashishtuke, kwa sababu atakuwa anajua ujauzito huu ni wa kwake, Selemani. Lakini ujauzito huu ni wa kwako, Selemani. Oya, Sakina, kwangu hilo mimi sio swala. Umenipata pata hapo, eh? Kwanza ndo vizuri, watoto wako wote umezaa na mimi, mme wako wa zamani. Umenipata, eh? Na umefanya jambo zuri tu kutafuta mbinu ili umsingizie yule bwana. Hata siku kama akija kugundua kwamba una ujauzito, utamwambia mwanaume wa mwisho kutembea naye ni wewe hapo. Umenipata, eh? Sasa usijali kipenzi, usijali. Umenipata, nimekuja na mpango kabambe ili tuzichukue mali za yule mwanaume. Najua unanipenda, Sakina, au unipendi? Selemani, kiukweli nakupenda. Na nimekumisi jamani, wewe mwanaume, wewe nimekumisi jamani. He, yani nikikaa na kuwaza tu, nawaza show yako, Selemani. Na achaje kukupenda, kipenzi? Hebu kwanza niambie huo mpango mkakati ambao umenitia huku kisha tukapashe viporo, kipenzi. Si unajua mimi na wewe lazima tupashe viporo. Hebu niambie basi, kipenzi. Mjomba Nchumali. Shikamoo, mjomba. Lakini samahani sana mjomba, nimeoa bila kukushirikisha. Najua mama yangu baada ya kufariki, kabla ya kufariki alikukabidhi mimi na kukwambia unilee mimi, mjomba. Lakini nimeoa bila kukushirikisha, mjomba Mchumali. Nisamehe sana mjomba, nisamehe mjomba. Alexi, yani wewe mtoto ya juzi tu unataka kunishinda nyumba yako ya akili? Tatizo lako, Alexi, baada ya kwenda njini unajifanya una akili nyingi. Sasa wacha nikwambie mjomba, wacha nikwambie, yule mwanamke ambaye umemuoa ni kichaka cha moto, mjomba, kichaka cha moto. Mjomba Nchumali, umemaanisha nini kusema
mke wangu ambaye nimemuoa ni kichaka cha moto. Umemaanisha nini mjomba? Sasa sikiliza bwana. Mimi nataka unisikilize Alexi. Hivi Alexi, umesahau mimi mjomba yako, mjomba Nchumali ndiye mtu ambaye nilikabidhiwa mikoba yote ya uganga kutoka kwetu Ntwala. Alexi, umesahau? Hivyo mimi ninavyokuambia kwamba mke wako ni kichaka cha moto. Ila kupasa uelewe, mke wako ni mke hatari Alexi, ni mke hatari. Mjomba Nchumali, najua ndio, najua mikoba yote ya uganga ulikabidhiwa wewe. Sasa mjomba, hebu niambie, mbona yule mwanamke anaonekana ni mwanamke mstaarabu? Anaonekana ni mwanamke mzuri tu, hana tatizo lolote. Hebu mjomba, niambie tatizo la yule mwanamke liko wapi? Alexi mjomba, hebu tulia, tulia mjomba. Mtoto ndogo tu utakoshindana na mimi. Mtoto ndogo tu, mtoto ya juzi ambaye mama yako aliniachia mimi nikulee. Alexi, hivi unasahau hata kama mjomba ni mama? Alexi mjomba, sasa wacha nikwambie tu. Hivi unajua kwamba mke yako unayemuita mwanamke nzuri yuko na mume wake wa zamani wanapasha vipolo? Unalijua hilo mjomba? Mjomba Nchumali, unasemaje? Mjomba, tulia mjomba, tulia. Na ndio maana nilikwambia mke yako ni mke hatari. Umeingia katika kichaka cha moto Alexi. Sasa wacha nikupe mipango mikakati. Jinsi gani utamwepuka huyo mwanamke? Na jinsi gani utantia aibu mjomba? Sasa hivi ninavyokuambia wanapasha vipolo. Tulia mjomba, usiwe na wasiwasi. Maadamu tu umekuja kwa mjomba wako, mjomba Nchumali, basi kila kitu kitakuwa sawa. Alexi, usingekuja ungepoteza kila kitu Alexi. Kila kitu Alexi mjomba. Basi sawa Selemani kipenzi, nimekuelewa. Kwa hiyo hiyo dawa ambayo utanipa nikienda kuchanganya katika chakula na kumwekea yule mwanaume, nakwambia nitamuendesha kama zoba, si ndio? Nitamuendesha kama garibovu vile. Yaani tutachukua kila kilicho chake. Nimekuelewa kipenzi, nimekuelewa. Sasa huu ni muda wa kupasha vipolo ili nikitoka hapa niwe nyumbani. Si unajua yule mwanaume ameenda kazini? Ameenda kazini. Sasa tupashe viporo vyetu mapema ili niwahi kurudi nyumbani kipenzi changu. Oya Sakina, ujakosea mtoto mzuri, ujakosea kipenzi. Tuanze tugeto, tuanze tuchumbani, tukalimwa gauno la ichi baba, la ichi baba. Sasa kama nilivyokuambia njomba, kama nilivyokuambia, mke yako Sakina mtoto ndogo tu, mtoto ndogo aweze akakushinda akili. Nitakupa dawa njomba, nitakupa dawa ambayo itaondoa nzicho fiti na wote. Mke yako anakushindaje akili njomba? Na utamfunza funzo kwamba sio kwamba wanaume hawataki kuoa wanawake wenye watoto, lakini tu wanawake wenyewe wanasikua kwaenda kupasha vipolo na wanaume ambao waliachana nao. Njomba, nitakupa dawa itakusaidia. Njomba Nchumali, nakwambiaje? Kama hii dawa ambayo utanipa ikinisaidia, nikimkamata huyu mwanamke ugoni, nikifumania, nakwambia naenda kumuua mjomba. Namuua kichizi, yani nastila kichizi, yani nimeacha kila kitu changu. Eti mwanamke eti anaenda kupasha vipolo na mwanaume wa zamani? Nakwambiaje mjomba, mimi mwenyewe muuni tu. Naitwa Alexi. Alexi, unajua, najua unaujua huko wetu unaitwaje, makalio ya ngedeli, yani eti mwanamke mie ntesa kimapenzi. Oi oi, nakwambiaje njomba Nchumali, namuua nikimfumania. Nakwambia yani hiyo dawa utakaonipa nikifumania, namuua mjomba. Bwana wewe vipi Alexi? Nikikwambia tu Alexi, wewe kila siku mtoto ndogo utaki kunielewa. Sasa nakupa mipango mikakati, eti unataka kumuua mtoto ya watu. Alexi, hii dawa masharti yake sasa. Ukimfumania tu na ukihakikisha kwamba amekusaliti mkeo, inakupasa umuache kama untaki. Na umfunze funzo kwamba sio kama wanaume hawataki kuoa wanawake wenye watoto, lakini wanawake nyewe ndo ninazingua. Wanawake ninazingua kupasha vipolo na mabwana zenu ambao mmeachana nao. Mfunze funzo tu, lakini sio kumuua. Alexi,
nakupa dawa. Sasa ukiua shauri yako, ukienda kuua mtoto wa mtu, shauri yako Alexi. Hebu acha utoto Alexi. Sasa hapa ndipo ninapoamini Sakina mke wangu ni malaya na ananisaliti. Yaani nimerudi mapema tu na hii inaendea saa moja usiku. Lakini mwanamke mpaka sasa hivi hajarudi. Tulia tu, nitamuonesha. Nishamtegea tego mlangoni. Akirudi tu ataliruka. Kumbe ndio tabia yake. Yaani anasubiria mimi nitoke na yeye atoke, si ndio? Nakwambia Sakina, nitakuonesha tu. Na dawa yako tayari imeshaiva. Utanasa katika mtego tu. Nakwambia nikikufumania hiyo siku, he, utajua hujui. Alex kipenzi, habari za saa hizi? Kumbe umerudi mme wangu jamani. Sakina mke wangu, nimerudi ndio, lakini sio muda mrefu. Wala hata usijali. Nikawa najiuliza huko ndani, mke wangu Sakina kipenzi changu amekwenda wapi jamani? Maana njaa inaniuma kweli kweli kipenzi. Yaani bora hata umerudi ili ukanipikie chakula. Alexi, mme wangu, yani hata usijali. Nilienda mara moja tu hapo kwa shoga yangu, alinipigia simu anaumwa. Si unajua sisi majirani, lazima tujuliane hali, tutembeleane kidogo kidogo. Mme wangu, maadamu mke wako kipenzi Sakina nimerudi, wacha tu nikakupikia chakula kitamu. Umenielewa mme wangu eh? Wacha nikakupikia masotojo. Basi sawa mke wangu. Wewe nenda tu jikoni, kaniandalie mume wako mapishi matamu. Utanikuta nipo kitandani hapo nimetulia. Ah, jamani, hapo ndipo ninapokupendeaga jamani kipenzi changu. Angekuwa mwanaume mwingine, hapa tungeanza kusemezana tu, kupigana makelele. Basi sawa mme wangu, wacha kwanza nikakupikia chakula chako kitamu. Alexi, mjini shule babu we. Nimetoka kupasha zangu kiporo mimi na Selemani wangu mjini shule. Sasa wacha nikakupikia hicho chakula, nikuwekee limbwata ambalo amenipa Selemani wangu. Nitakuendesha kama gari bovu vile. Sakina, unajiona mwenyewe ni mjanja eh? Unaviona hivi mimi ninavyochekacheka, basi ukaona kama vile sijui chochote. Sasa nitakuonesha. Umeshalivaa tego, ushalivaa. Uko mtegoni sasa hivi. Sakina, utajua ujui. Utajua ujui Sakina, pumbavu zako we. Sakina mke wangu, mimi ndo natoka hivyo, naelekea zangu kazini na tutaonana baadaye. Lakini mke wangu, mbona na wewe umependeza kulikweli yani? Unatoka, unaelekea wapi Sakina? Alexi, mume wangu, yani kama unavyojua ni wiki sasa imepita na masiku yake kadhaa toka nilipotoka siku ile kwenda kumuona mama, lakini mpaka leo sijui anaendeleaje mume wangu. Na ndio maana na mimi nimejiandaa ili nitoke nikamuone mama. Na kama unavyojua mama yangu mimi hana simu, huaga tu anatumiaga simu ya jirani, hivyo nahitaji kwenda kumuona mwenyewe ili nijue anaendeleaje mume wangu. Basi sawa Sakina kipenzi, yani hata usijali. We nenda tu, kamone mama. Ah, jamani, yani sio siri mme wangu, sio siri. Yani kumpata mwanaume muelewa kama wewe, jamani, yani mpaka raha. Asante mume wangu, asante. Wacha tu nikamone mama na nitamwambia mme wangu kipenzi anakusalimia kweli kweli yani. Wajinga ndio waliwao babu we. Naenda sangu kwa Selemani ili akankamue futa. Yule baba mtoto wangu lazima nikutane naye tu, iwe kwa siri au kwa kificho. Sakina, unajiona mwenyewe ni mjanja kwamba haujulikani. Sasa nenda tu, nenda kwa huyo ambaye unamuita mama yako. Lakini muda si mrefu utakuja kuaibika Sakina, utaaibika tu na utajua haujui. Oya Sakina, yani leo umekuja mwenyewe mtoto mzuri bila hata kuitwa yani. Selemani, yani acha nikwambie wewe mwanaume. Hii sio siri. Najua ndio nimeolewa. Nimeolewa na Alexi, lakini
wewe ndio ulikuwa baba mtoto wangu. Na mimi ndio nilikuwa na makosa ya kukuacha. Tulifunga ndoa, nikadai taraka kinguvu, lakini nikwambie tu sio siri jamani Selemani, sio siri. Yaani nakuwaza muda wote na natamani muda wote nije kupasha viporo na wewe kipenzi. Ndio maana nadanganya nyumbani, nimedanganya nyumbani leo naenda kwa mama kumuona. Sijaenda tangia siku ile. Na yule mwanaume ameniruhusu, nakwambia angejua na kwenda wapi. He, angezimia. Selemani kipenzi, wewe ndio mwanaume ambaye nakukumbuka muda wote. Oya Sakina, hapo umecheza kama pele, nakwambia umecheza kama pele. Yaani mimi na wewe tukikutana kama chuma kwa chuma ni matokeo yake cheche. Sasa mtoto mzuri, tuliza boli. Uwanja mpana tupige pasi ya kuna matata. Simemdanganya mumeo sio. Sasa hapa lazima tukipashe kipolo. Mjomba Nchumali, nimekuja kusikilizia hapa kwako. Maana mke wangu nimemuaga naenda kazini. Lakini eti cha kushangaza na yeye eti mimi wakati naondoka nimemuona kapendeza kweli kweli yani. Na yeye akaniaga eti anakwenda kwa mama yake. Kwa sababu tangia wiki ipite hajaenda tena kumuona mama yake ambaye aliniambia ni mgonjwa. Sasa mjomba, kama atakuwa anaenda kufanya madudu kweli, leo lazima nitajua tu. Alex mjomba, mke wako ameenda kutembeziwa moto ba. Sasa sikiliza nikwambie bwana. Si umekuja kwangu kusikilizia mjomba? Si umekuja kwangu kusikilizia utasikia matokeo. Lakini nakuomba usipaniki mjomba. Kupaniki paniki ni mambo ya kitoto. Mtoto mdogo ndio ana paniki. Wewe nimekupa tu dawa ili tu utatue tatizo. Alexi, utasikia tu matokeo. Mjomba Nchumali, mimi nimekuelewa bwana. Kiukweli kama hii dawa ulionipa itafanya kazi, mke wangu nitamfumania. Nakwambia yani nitampa taraka tatu leo leo. Mimi sitaki ujinga. Nimemuoa ili kumheshimisha, ili wote tustiliane. Lakini eti bado tu kumbe ana mawasiliano na mume wake wa zamani ambaye eti alidai kabisa wameachana. Nakwambiaje mjomba, vyuma vikiumana huko. Nikijua atajua hajui. Alex mjomba, mke yako ni mtoto mdogo tu. Kwani wewe hujawahi kuona mambo kama haya Alex? Mke yako atanasa tu katika mtego. Mtego huu ambao nimekupa ataunasa tu. Na vyuma vikiumana utasikia tu Alex. Utasikia. Mimi siwezi kukubali mjomba eti mwanamke mtoto tu anakusumbua kichwa. Yaani aje kukuharibu, akukuharibu akili. Mtu usifanye hata kazi zako. Hiyo kitu mimi siwezi kuivumilia. Sasa wacha ni tumuonyeshe kwamba sisi kwa nyumba zako tupo. Mjomba Nchumali, namba ngeni hii. Sijui ni nani anapiga tena. We bwana we. Ba, sasa sikiliza mjomba. Hebu pokea simu hiyo. Vyuma vimeumana huko. Vyuma vishaumana mjomba. Pokea simu ili ujue ni nani. Hey, halo. Nani mwenzangu? Hey, halo. Wewe ndo Alex si ndio? Sasa mke wako ameitoa namba baada ya kupiga kelele kwamba amenasa kwa Selemani. Yupo mtaa wa pili huko. Nyumba 105. Njoo mnasue mke wako. Njoo mnasue. Ametupa namba ili tukutafute uje kumsaidia. Umetuelewa kijana? Njoo mnasue mke wako. Mke wako anaaibika huko. Fanya haraka. Umetuelewa eh? Fanya haraka. La sivyo anaweza hata akafa huko. Na kwa maelezo mafupi ametuambia yeye anaitwa Sakina. Unamaanisha huyo mwanamke anaitwa Sakina? Ndio hivyo bro. Hata sisi hilo jina ndio ambalo ametutajia. Njoo mnasue mke wako bwana huko. Anaaibika. Basi sawa. Sawa. Mimi nakuja hapo. Nakuja na pajua. Nakuja chapu. Basi poa bro. Mimi nakata simu. Sasa nadhani umeniamini mjomba eh? Nadhani umeniamini mjomba. Sasa nenda kumwaibisha huyu mwanamke. Na umpe funza huyu mwanamke kwamba sio kwamba wanaume tunaogopa au hatutaki kuoa wanawake wenye watoto. Lakini matokeo yake ndio haya. Unaoa mwanamke mwenye mtoto lakini bado tu anaendeleza mawasiliano na mwanaume wake wa zamani. Wanaenda kukutana na kupasha viporo. Ndio maana wanaume tunaogopa kuoa wanawake wenye watoto.
Njomba, nenda kamuaibishe. Nenda kamuaibishe na umpe funzo ili na wanawake wengine wajifunze. Sio kwamba wanaume tunaogopa kuoa wanawake wenye watoto. Lakini wanawake wenyewe ndio ninazingua. Njomba Nchumali. Sasa hapa nimekuamini. Kumbe huyu mwanamke ni mpuuzi tu. Sasa leo akisimama nchale, akikimbia nchale, atajua ajui. Nampa taraka tatu huko huko kwa mume wake ili waendeleze maisha. Na wanawake wote wajifunze kula leki zao. Naenda kumwaibisha mpuuzi huyu. Selemani, kiukweli mimi najua ni lazima tu atakuwa Alexi, maana yeye ndio mume wangu. Na nahisi kabisa alishaanza kunishuku. Mimi nikajiona mjanja kwamba hajui chochote. Sasa akaamua kunitegea tego. Na sijui lini ili tego jamani alinitegea. Lakini nahisi siku mbili hizi amenitegea tego ili nikichepuka tu ili ajue. Selemani, leo tunaaibika. Mwanzo kwa hapa yani siwezi kunyanyua hata mguu. Mguu haunyanyuki kama umewekwa gundi chini vile. Oya Sakina, yani hapa nawaza kichezi yani. Sijui mume wako atakuja na vyombo vya habari ili baadaye tuaibike. Ama kweli? Mwana kulifaindi, mwana kuligete. Sakina, wewe si uliniambia umekwenda kwa mama yako? Unaenda kumuona mama yako eh? Kwa hiyo hapa sasa kwa mama yako, si ndio? Sakina, wacha nikuchane ukweli tu. Sio kwamba wanaume hatupendi kuwaoa wanawake wenye watoto, lakini wanawake wenyewe ndio mnazingua. Yaani mtu anakuoa ili kukusitiri, lakini bado unaendeleza mawasiliano na huyo mwanaume ambaye mmeachana tangia zamani. Sakina, sio kwamba wanaume tunaogopa au hatutaki, lakini wanawake nyie ndio tatizo. Sakina, kuanzia leo mimi na wewe basi, na nakupa taraka tatu. Sakina, mimi na wewe sio mke na mume tena. Endelea kuishi na mume wako ambaye mlipendana tangia zamani. Kumbe bado mnapendana eh? Sasa kwa nini ulikubali kuolewa na mimi? Eh Sakina? Huh? Alexi, kiukweli nastahili kabisa kitu ambacho hicho umekisema. Unastahili kuniacha. Alexi, unastahili kabisa kuniacha. Mimi ndio mtu ambaye nina makosa. Kiukweli natamani wanawake wenzangu huko mtaani wasikie hii taarifa. Mimi nimefumaniwa na mwanaume ambaye niliachana kitambo tu na tulizaa mtoto, mwanaume wangu wa zamani, na mimi ndio chanzo cha kuharibu ndoa yangu mpya. Na wajifunze, sio kwamba wanaume hawataki kuoa wanawake wenye watoto, lakini wanaogopa fedhea kama hizi, wanaogopa kuumizwa, kwa sababu na wao pia ni binadamu. Na sisi wanawake huwaga ndio chanzo kikubwa cha kuwaumiza na kuharibu ndoa zetu wenyewe. Mwanaume anakuoa na mtoto wako, anakuahidi kabisa kumsaidia mtoto wako na wewe, lakini wewe bado unaendeleza mawasiliano kisiri. Ona sasa, hakuna kitu ambacho nimepata isipokuwa ni aibu tu. Alexi, samahani sana. Najua ulinipenda sana Alexi. Ulinipenda sana, lakini kwa sababu ya upumbavu wangu nimeharibu ndoa yangu mwenyewe. Alexi, naomba unisamehe sana. Na wanawake wote mjifunze kupitia mimi.